karibu tena kwenye Shebi Trickshot channel. Siku ya leo naelezea jinsi ya kupiga two cushion, three cushion na four cushion na aiming system zake. So tutajifunza vitu vingi sana, jinsi ya kupiga two cushion na jinsi ya kuescape. Lakini siku ya leo hii ni kwa ajili ya kickshot tu. Tutaonesha two cushion kickshot, three na four. Ndio hizo tu. So stay tuned for more. Okay, aiming system ya two cushions. Kuna design nyingi mno za two cushion na jinsi ya kuzipiga, lakini sisi ya leo tutakuonesha design mbili. Ya kwanza ambayo ni ya kutumia cushion mbili, moja mbili kuweza kula mpira hapa, na nyingine ambayo tutatumia spin. So design ya kwanza hii, tuseme white yetu iko kwenye cushion diamond ya nne. So diamond ya kwanza, ya pili ambayo ni katikati, kuna mgawanyo hapo, kwa tunapata diamond ya pili, ya tatu, then hii ndio ya nne. So white yetu iko kwenye diamond ya nne, na situation yetu ni kwamba nataka nipeleke huu mpira, tuseme for instance ndio mpira ambao nataka nicheze. Hizi ni mipira ya opponent wangu. Hapa siwezi kupiga kickshot kwa sababu kuna hii mipira ambayo inaniziba hapa, na siwezi kunyoosha mpira wangu kucheza hapa kwa sababu kumi na tano inaniziba. So ninachotakiwa nicheze ni two cushion, ambayo ni cushion ya kwanza, cushion ya pili, ili niweze kula mpira. So demonstration nitamwachia Shebi, ataonyesha jinsi ya kupiga two cushions. Guys, aiming system nyingine ya cushion mbili ni kwa kutumia spins. So situation yetu, tuseme mfano sita yangu nataka kula, lakini kuna mipira hapa ambayo inaniziba, tuseme labda mfano hapa. So huyu kaniziba na haya nao ameniziba, kwamba siwezi kupiga kickshot kuja hapa. So hii system yenyewe no kuonesha hapa ni kwa kutumia spin. Ukiangalia kwa mkono wangu nilipokaa hapa, huu ni mkono wangu wa kulia. So mimi nitatumia spin ya upande wa kulia kupiga white yangu iweze kuzunguka ikavu idunde kwenye cushion hii, then irudi hapa. Reaction hii inatokea vipi? Kwamba mpira ukiwa na spin, ukiwa unazunguka spin ya kulia, spin hapa kigonga kwenye cushion itabadilisha spin kwenda kwenye left. Hii left ikija ikagonga tena hapa kwenye cushion hii itabadilika kuwa kulia. That's why white ita react kurudi huku. Hiyo ndio physics ya hii cushion ya hii shot. Sorry. So for demonstration nitamwachia hapa mwanangu Muzi, ataonesha jinsi ya kupiga two cushion by using spin. Aiming system nyingine ni three cushion. Three cushion tunapiga vipi? Na kwa nini tunapiga three cushion? So for instance, tuchukulie mfano ninacheza na mtu akaniweka pini. So white yangu iko hapa kwenye kona hii. Unaweza kuweka white popote, labda inaweza kuwa situation iko hapa au white iko hapa, lakini kuna kete ambazo zimekuziba. So kete yangu ni nikisema nipige kickshot ya cushion moja, kuna uwezekano wa kugonga hii blood. So siwezi kula kete yangu nikiwa nimetoa tu shot. So shot nzuri ambayo mimi naona ndeza nikairikwaya, unaweza kuicheza ni three cushion, ambao utaenda cushion ya kwanza, cushion ya pili, cushion ya tatu, then white yako je irudi uweze kula mpira hapo. So tutaonesha kwa engo nyingine jinsi ya kupiga three cushion. So nitamwachia vijana wangu Katuku aweze kuonesha leo jinsi tunapiga three cushion. Okay guys, aiming system nyingine ya three cushion ni situation yetu
tuseme white yetu iko hapa na tutakiwa tule namba moja. Tuseme huo ndio mpira wetu wa kula shimo, niweze kwa nikete yote. So kuna one cushion, two cushion, three cushion, four. Tuseme kwa one cushion nilitaka nipige ili niweze ku white yao kula kete yao kwa shimoni. Kuna kete ambazo zinaziba hapa. Japokuwa kuna situation nyingine ambayo ndio nikaitumia labda kucheza mpira wa spin ambao kagonga hapa then white kwa buta kurudi huko, lakini sisi kwa leo tunaongelea pilikushen. So pilikushen hapa nitacheza vipi? So ya kwanza ambayo tulionyesha na pilikushen ni kwamba white yetu kwa shimoni ambayo tulizunguka kushen ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, na tukaona kwamba kushen hii ndio inafanya white yetu kurudi white huku kulipokuwa imegonga kwenye wrong way hiyo. So sasa hivi white yetu imesogea hapa karibu, tutatumia cushion hii. Tutatumia cushion hii ambao white yetu tutapiga follow. Tutagonga cushion ya kwanza ambao iko kwenye diamond ya 4 hapa. Then tutakuja kugonga kwenye diamond ya 2 hapa au katikati ya 2 na ya 3 kwenye cushion hii ya huku. Then tutakuja kugonga tena kwenye diamond ya 3 au ya pili kwenye cushion hii, then white yetu itarudi pale kwenye kete yetu husika ambayo tunataka kupiga. So for demonstration tunamwachia kijana wangu Katuku ataonyesha jinsi ya kupiga three cushion hii. Okay guys, cushion nne jinsi ya kupiga. Yes, for instance, tukuye mfano kete yangu ndo hii hapa ndogo, na ninatakiwa nicheze ili niwe nije nimalize black. So kwa situation kama hii, nikisema hapa nipige kick shot nije nigonge nije kule, kuna 14 ambao wananiziba nishike pige 4, na nikisema labda nipige screw nikizunguka vibaya nitagusa 14 kwa sababu 10 inaniziba. So nikisema hapo nipige kick shot ambao ni wrong way, huko na kwenye kuna 12 hapa na miziba, nashindwa kufanya nini? Kupiga kick shot ya kwa nambari. So hapa kuna option za design mbili, ambao moja naweza nikazunguka nikatumia spin half white rudi pale, lakini hiyo ni shot ngumu sana. Shot ambayo ni rahisi zaidi ni four cushion. So aiming system ya four cushion, kuna diamonds huku tulisema kwamba diamond ya kwanza inaanza shimoni, ya pili hapa, ya tatu ambayo ni katikati, ya nne, then ya tano. Sisi tuta aim kwenye hii diamond ya pili, kwamba ya kwanza ni shimo, ya pili hapa. Tutaweka spin kidogo ya upande wa kulia, kwa sababu kuna table zingine ambazo ziko kubwa, lakini kwa mimi kama mimi hapa nitatumia follow nzuri. Then cushion ya kwanza, cushion ya pili, cushion ya tatu, cushion ya nne, na kula kete yangu then white kwenye black box. So for demonstration ataonesha hapa Muslim kwa kijana wako. Okay guys, nadhani tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana jinsi ya kupiga two cushion, three cushion na four cushion. Japokuwa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawafundisha kwenye somo la leo, japokuwa muda ni mchache. So tutaonesha kwenye video zingine ambayo tutaweza update. So in addition ni kwamba aiming system hizo hapa sio kwamba unaweza ukazitumia tu kwenye kupiga kick shot, na kwa kick shot ni kupiga white ikagonga kwenye cushion ndio ukaja kwa kala kete. Aiming system hizo unaweza ukazi reverse ukazifanya kama bench shot, ambao unaweza ukapiga kete ikagonga kwenye cushion na pale ni unazunguka hivyo kwa tunafundisha kwenye video ambayo zimepita. So ndio hicho tu kwa leo. Make sure you like, comment, subscribe kwenye channel yetu ya Shebi Kickshot. Asante na shukrani.